Chihuahua, Bando Kutechi. Yeah. He na itwanga, bounce bebe. He na itwanga, bounce bebe. Habasa bros, ana bounce bebe. Manduku DJ, ana bounce bebe. Hey yo, Chihuahua, ana bounce bebe. Come out and you want another home piece of product. Come on. Hili twanga bounce bebe, sikapuka chihuahua na abas bebe. Muna shtuka, msistuke ni story na kupa ya dem na kumbuka. Unipigia kila matime kwa Nokia, mpaka nasikia ni kama nda Nokia. Hello, abas ni mimi walalo. Ona siku isi wena tupa sana waria. Tembele ya isili injera sitapikia. Unasikia, nikafikiria sawa simba ya pia. Lakini sayi niko kerai jo. Pengine badai tu inafani kitokea ni kuja na kerea. Ama nipitie matime juu sayi sina time. Na sijui kaunaweza time. Mama tufanye next time. Badai tapitia badai. Tapitia badai. Tapitia badai. Tapitia badai. Tapitia badai. Nikaona nipitie mtaani angalau. Tafadhali usikasahau ilikuwa ni saa 7 mzee nilikuwa ubao. Nikadish fish upishi kata siya big sis. Kachia paka mifupa na mabakshish. Kuingia kwa choo ati ndio nikate wait. Nikapata miss call na ingine ina wait. Hello, chihuahua ni mimi walalo. Mbona siku wizi wena tupa sana waria. Tembele ya isili injera sitapikia. Hanasigia. Yes, sasa wenda kupitia after 2 hours. After kubonga kapitia museum. Nika seti moja yangu na ya pedi ya liniuzia. Kakua niko wazi, masaya kachambari. Mzea tuende kazi. Badai, tapitia badai. Tapitia badai. Tapitia badai. Tapitia badai. Kwenda kucheki walalo. Pia mini ka decide kwenda kucheki walalo. Tukagongana kwa mlango. Vipi chihuahua? Vipi ya bas? Kupafu umekam kudu. Na we umekam kudu. Sini mekam kudu, chenye umekam kudu. Kwa hivyo tudu. Situnge vuanjumu tuingia kwa nyumba. Juu story ni ngumu. Siezi vuanjumu, sok zangu ni chafu. Kwanza zina shimo itakuwa ni aibu. Kabla jamaliza walalo lifungua na kusema karibu. Na singe karibi ya juu. Alikuwa na chali mwingine na mkatia. Sasa sikia, sini mafala pia. Tuwele tutafema mwingine pia. Badai, tapitia, badai.